Najim Zabari wa Wasaltuna Harende Timambia Hanibe Turu Haharaya Yaunike Turu ya Indri Bumeza Shonga Timambia Yanike Turu Ndremembabi Haharaya Narlawe Nazo Mgangi Mahom Jini Yezendongo Zanvea Bantzi Zinji Tsuonom Zadenga Manzo Sha Yekatsunanzo Yo Tsi Problem, sha ye kangu ndo mparise pishe ubwaembe. Yabo ngamjwenda nafanye sha mimi tsikati mpishe ubwa popoi amjwenda pwa emberi one. Nanzo wakati na virane moto mtofu manzi yeroho ona mwini sada mwambia so yani jibungiza.